Haki na hiyo baridi ni kai na kujia wenye kusona. Kaa mimi wenye hiyo baridi na niingia. Kama ni vile nimesota. Haki nitafutia kwa kitu, hata kama ni bao tu ya kukunya chai. Mtu wangu ni, siku moja nitaomoka. Utafutia. Haki. Si utaniwekea kwa Mpesa. Kani aji my friend? Kiki sana. Uko salama? Kwa. Kumleta maneno. Mimi nilikuwa na huyu mrembo wangu tukitembea tembea. Tunaenda kwanza tuongee huko shule tulikuwa tunasoma. Kwa mlikuwa mnasoma pamoja? Kwa mbao. Tulipe ni mpe akakunywa chai. Hiyo hata haina shida ni kwa. Akakunywa chai. Eh, usimpe, nimekupa umpe. Sawa, wewe tutaonana. Acha mimi ninjikate kiasi. Sawa. Si utanipata huko? Sawa. Na usidanganywe na huyo. Hata inidanganya huyu. Pala hata haina kitu. Sasa ile mimi namkudanganya aje. Eti amejenga hapo na nyumba. Unadhani simjui? Unamjua? Hai, hata ana nyumba. Ana. Hata ameniambia ako na ghorofa. Wapi? Kwao. Wapi kwao? Ako na shamba kubwa. Shamba iko wapi? Iko kwao. Wapi uliona? Mtu ana nyumba atoe shamba wapi? Ako na shamba kidogo. Ako na shamba sikatai. Hata si yake ni ya kupewa. Oh, kama ni kupewa sawa sikatai. Niaje. Ya fiti sana. Hebu dangu bana. Vipi bana? Vipi? Kwa fiti zako. Oh, sorry. Ai. Na sisi ni tabia mbaya hatu kuangusha. Pole. Pole sijali mtaalamu. Pole. Pole. Ah, sio kuiba sasa. Unaona kuna mresho hapo hapo. Kwa vipi? Kwa poa. Kwa sawa. Si niwapeleke out. Tukiwa wawili ama. Haina shida wewe fanya hivi moja moja. Si unipe time niongee na yeye. Tuone vile nitawapangia. Nitawapangia. Sasa utapanga na yeye ama tutapanga sisi. Tutapanga na yeye akwambie. Haina shida. Usijali. Wewe ni mtu wangu. Mwambie. Tutaongea. Si anakuambia uende. Nitakupigia tuongee. Haina shida na hiyo wewe uniangusha. Poa. Huyo maja nakwambia aje. Ati ananipenda. Aguna. Ana pesa. Umeona 20. 20. Hebu hesabu hiyo. Hiyo umehesabu? Hiyo ni pesa. Sasa umeniambia tu jamani nini? Ati amini, huyo ni boyfriend yangu. Jamaa amechapa, hana kitu. Acha na ufala bwana. Hana ka kitu. Ana amekuachia ngapi? Mbao. Ona. Sasa mbao hata wewe kusema kweli hata yezi nunua mbao. Hata wewe umekubali. Unajua hata umenishangaza sana. Ndio mrembo kama wewe mbao. Alafu ni chali yako. Wewe jamaa hata kuku hazi nunua. Mbao wapi? Hata hazi nunua. Hazi nunua. Acha na yeye. Wao watu ni fake. Unajua fake. Najua watu fake. Ni kama yeye ana pesa. Ana pesa na kakitu. Sawa. Ni nyingi. Iko balance. Sasa tukiongea tunaweza na hivi. Hii yote ni tuongee. Hii ni asalu, ina shida hii ni asalu. Hii ina